tunabariki Mungu kwa siku ingine, siku nzuri ambao Mungu atenda kutumikisha kwa siku ya leo, na pia naamini ya kwamba utabarikiwa tena. Kwa sababu kila siku tuko mbele zenu, na ninaamini ya kwamba Mungu kunanitumikisha kulingana na haja iliyoko ndani ya mioyo yenu. Mungu ananitumikisha kulingana na haja iliyoko ndani ya maisha yenu. Mungu ananitumikisha kulingana na haja ya akili yenu pia. Basi kwa siku ya leo tunaendelea tena na mafundisho yetu, na leo tutajifunza kuhusu, tunaanza sasa hema. Tunaanza kuhusia hema. Tulikuwa tunaongelea mafundi na mambo kadhalika, lakini kwa siku ya leo tunaanza sasa hema, hema la kusanyiko. Na Mungu alipatia Musa agizo ya kujenga hii hema alipokuwa kwenye mlima Sinai. Inakuwa na maana Mungu alipatia Musa hii ufunuo ya kujenga hema wakati Musa alipokuwa kwenye mlima Sinai. Na hema la kusanyiko lina sehemu mbili kubwa sana. Ninarudilia, hema la kusanyiko lina sehemu mbili kubwa sana. Sehemu ya kwanza kubwa ni patakatifu, na sehemu nyingine kubwa ni patakatifu pa patakatifu. Hizo ndizo sehemu kubwa za hema la kusanyiko. Na hata hivyo ya kwamba Mungu aliagiza Musa kujenga hiyo hema la kusanyiko ambayo inakuwa na sehemu mbili kubwa, pia Mungu aliagiza Musa kujenga ua la nje. Yes. Pia Mungu aliagiza Musa kujenga ua la nje. Hii ua la nje ilikuwa inafuatana na ua la hema la kusanyiko. Inakuwa na maana kulikuwa ua ya hema la kusanyiko ambayo tunaita parvi. Na pia kulikuwa ua wa nje ambao inaitwa parvi exterieur. Na leo tuko tunazungumzia hema na ua wake, ama tente d'assignation et son parvi. Ninarudilia tena kidogo juu ni leo mzuri, ili maelezo utakao yaeleza hapa wewe unanielewa vizuri. Hema ilikuwa na sehemu mbili kubwa. Ya kwanza ni patakatifu, na ya pili patakatifu pa patakatifu, ama patakatifu zaidi. Ya kwanza ni lieu saint, na ya pili ni lieu très saint. Na hata kama Mungu aliagiza Musa kufanya hiyo hema ama kujenga hiyo hema, Mungu aliagiza pia Musa kujenga nyingine sehemu ambao wanaita hema ya nje. Hii hema ya nje, yani, ilikuwa kabla haujaingia kwenye ua wa hema la kusanyiko, ulikuwa unapita hapa kwenye hema la nje. Parvis extérieur na parvis ya tente d'assignation. Maana ni kusema ilikuwa ua mbili. Na tutaanza na tujifunze kwanza kuhusu hema ya nje. Tunasoma katika kitabu ya Kutoka sura ya 26 na mstari wa 14. Tusikie Biblia inasema nini. Exode chapitre 26 na verse yake ya 14. Biblia inasema hivi: tengeneza kifuniko cha hema kwa ngozi za kondoo ndume zilizotiwa rangi nyekundu, na juu yake kifuniko cha ngozi za pombo. Amen.
Musa, Mungu alimwagiza kujenga hii hema. Mungu alimwagiza kujenga hii hema kwa sababu hii ua ya nje inaitwa tena hema ya nje. Yani ilikuwa na appellation mbili, ilikuwa na majina mawili, hema ya nje na ua wa nje. Mungu akamwagiza Musa kwa kiingilio kia hema ya kusanyiko, ama mwanzo kabla hujaingia, ama ni hema ambazo zilikuwa zinafuatana, ujenge pia hema ya nje. Japokuwa kuko hema ya ninaweza yaita hema ya ndani pia, ama ua wa ndani, lakini hapa sasa ujenge hema ya nje iliyokuwa inaitwa ua wa nje. Mungu akamwagiza akamwambia kwamba hiyo ua ya nje utaijenga namna hii. Hiyo ua itajengwa na ngozi ya mbuzi na ngozi ya kondolo. Hiyo ndio mambo, ama hiyo ndio vyombo vilivyojenga hema ya nje. Yani ni kusema hema ya nje ilijengwa bila hata pazia moja, bali ikajengwa na ngozi za kondoo, pia ikajengwa na ngozi ya mbuzi. Yani ni kusema kwa muungano wa ngozi na kondoo na ngozi ya mbuzi, hii ndio ilijenga hema ya nje. Na wataalamu ama watafiti wa mambo ya Biblia wanaongea kwamba hii hema ya nje ambayo ilijengwa na ngozi ya kondoo na ngozi ya mbuzi, ni hapo ndipo mataifa walikuwa wanakusanyika kwa ajili ya kumwabudu Mungu wa Israeli. Ni hapo ndipo mataifa walikuwa wanajumuika kwa ajili ya kumwabudu Mungu wa Israeli, hapo kwenye hema ya nje. Yaani ni kusema hema ya nje ilijengewa unikema kwa ajili ya mataifa, na watakapoingia ndani ya hema ya nje, kazi watakaofanya ndani ya hema ya nje ni kuanza abudu Mungu wa Israeli ambaye hawamjui, ambaye hawakukua wanamuona, na hakuna mtu alikuwa anawazogelea, kwa sababu ni mataifa ndio walikuwa kwenye hema ya nje. Na pia hema ama ua wa ndani ama ua wa hema la kusanyiko ambao tunaijua sote kwa jina la parvi, hiyo ua ndipo Waisraeli wote nao pia walikuwa wanajumuika kwa ajili ya kuabudu Mungu wao. Yaani kusema ibada zote ya Wayahudi ilikuwa inafanyika ndani ya parvi, ndani ya ua ya hema ya kusanyiko. Ibada ndio zilikuwa inafanyika hapo ndani ya ua ya hema ya kusanyiko. Bali huku nje kulikuwa mataifa, huku nje kwenye hema ambayo ilijengwa na mbuzi na ngozi za mbuzi, hema ambayo ilijengwa na ngozi za kondoo, wanaunganisha, ndipo ambapo mataifa walikuwa wanajumuika kwa ajili ya kuabudu Mungu wa Israeli. Na hii hema ya nje haikukua na muonekano mzuri kama vile hema ama kama vile ua wa hema la kusanyiko. Na maanisha hii parvi esteriere haikukua na bote ama haikukua na muonekano mzuri kama vile parvi ya tante d'assignation. Habikukua bimoya. Tente d'assignation ilijengewa munamna yake, na hiyo parvi esteriere nayo ilijengewa munamna yake. Ya ua ya ndani ama ua ya hema ya kusanyiko ilijengwa na vitu vizuri sana vya kupendeza ambayo tutayaona hapo mbele kwa mafundisho ambayo nitafundisha hapa mbele. Lakini hema ya nje ama ua wa nje, parvi esteriere, ilijengwa na vitu ambavyo havina samani, havikuwa na muonekano mzuri. Na ni hapo ndipo mataifa walikuwa wanajumuika. Na hii ndio sababu ukisoma Waefeso sura ya pili, tuisome pamoja mimi na wewe,
Efeso sura ya pili na mstari wa 11 na wa 10 na Efeso sura ya pili mstari wa 11 na 12 utakutana hapo Paulo iko anaongea ya kwamba sisi ambapo tulikuwa mataifa hatukukua na ruhusa ya kujumuika na wana wa Israeli ama ya kuabudu pamoja na wana wa Israeli. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu mataifa walikuwa wakiingia, wakigusa hata hema ya kusanyiko, wakigusa hata ua ya kusanyiko, wakigusa hata parvi ama kuingia ndani ya parvi, ina maana ya kwamba mataifa wana jinsi hiyo hema la kusanyiko. Na huyu mataifa ambao alifanya hivi inabidi ya uwawe. Inakuwa na maana ya kwamba mataifa mmoja akitoka ndani ya parvi esteriere anapenda ingie ndani ya parvi ya tante destination, ama mataifa mmoja akitoka ndani ya uwa wa inje akiingia ndani ya uwa wa ndani ama uwa wa hema la kusanyiko, ana jinsi hiyo hema ya kusanyiko. Na inabidi huyu mataifa mmoja ambaye alina jinsi huyo hema, hiyo hema ya kusanyiko, inabidi auawe. Inayokuwa na maana ya kwamba hakuna hata mataifa mmoja aliyeruhusiwa kuingia ndani ya hema la kusanyiko. Hakuna hata mataifa mmoja aliyeruhusiwa kuingia ndani ya ua la kusanyiko. Ndani ya ua la kusanyiko, parvi ya tante destination, kulikuwa tu Waisraeli peke yake ndio waliohusika kuabudu Mungu ndani ya hiyo ua ya hema la kusanyiko, bali mataifa wote walibakia ndani ya ua wa nje. Na tunapoongea kuhusu mataifa hapa, hatuko tunaongea kuhusu makabila ama inchi ya mataifa. Kama tunaweza sema Burundi, tunasema Amerika, tunaweza sema France, tunaweza sema Belgique, tunaweza sema Nairobi, tunaweza sema mainchi yote ingine. Au wote ni mainchi ya mataifa. Ni mainchi ya mataifa. Na niko naongelea sasa mataifa wa original. Mataifa halisi waliokuwa ndani ya muji ama ndani ya inchi ya Israeli. Kwa sababu ndani ya inchi ya Israeli kulishi wengine mataifa. Au watu ambao walikuwa naishi ndani ya inchi ya Israeli walikuwa wana na undugu ama walikuwa wanaongea na Waisraeli nje ya hema, walikuwa kama wandugu nje ya hema, lakini wanapofika hemani hapo wanagabuliwa. Wamoja wanaenda abudia Mungu kwenye hema ya nje, wengine wanaanza abudu Mungu kwenye hema ama kwenye ua ya hema ya kusanyiko. Kwa Israeli peke yake mataifa hawezi kuingia. Na hii ndio sababu hata kama mataifa anaweza kuwa na haja ya kuona kuhani, hangiona kuhani hata umoja, hangiona kuhani. Mataifa hakukuwa na ruhusa ya kutoa dhabihu kama vile Mwisraeli alikuwa anatoa dhabihu. Inakuwa na maana mataifa hakukuwa na ruhusa ya kutoa sadaka kwa ajili ya utakaso kama vile Mwisraeli alikuwa na ruhusa ya kutoa sadaka kwa ajili ya utakaso. Ni kusema hivi, mataifa ambaye alikuwa kwenye hema ya nje, yeye hata kama angekuwa na dhambi za aina gani, yeye hawezi toa sadaka kwa ajili ya ondoleo ya dhambi zake. Lakini Mwisraeli aliyekuwa ndani ya parvi, aliyekuwa ndani ya hema ya kusanyiko, walikuwa wanatoa sadaka kwa ajili ya dhambi zao, na dhambi zao zimetoweka, dhambi zao zimesafishwa. Lakini mataifa alitoka kunyumba anaingia ndani ya hema ya nje, jinsi aliingia na dhambi zake ndivyo atarudi na dhambi zake.
Jinsi aliingia na kondoo yake, hivyo ndivyo atarudia na kondoo yake. Hivyo jinsi aliingia na njiwa ama mbuzi kwa ajili ya kutayarisha, Mungu naye amusamee na atoe hiyo njiwa ama atoe mbuzi ama kondoo ama ngombe. Jinsi alikuja na ngombe yake kwenye hema ila hema ya nje, hivyo ndivyo atarudia na hiyo ngombe yake, atarudia na sadaka yake, na dhambi zake zimemfuata, anabakia na dhambi zake milele. Lakini Muisraeli alipoleta hiyo ngombe yake kwa ajili ya ondoleo ya dhambi, kuhani alikuwa anatoka ndani ya patakatifu, anakuja anakamata hiyo matoleo, hiyo dhabihu, na hapo huyu Muisraeli ambaye alikuwa na dhambi amesafishwa tayari. Lakini kwa mataifa haikukua hivyo. Na hata kiasi kwamba kuhani ana ruhusa. Kuhani ana ruhusa ya kwenda onana na mataifa moja. Acha tusome maandiko ili tuelewe kuhusu hiyo ua wa nje. Kwa sababu wengi wanafundisha na waelewe kama kulikuwa pia ua wa nje. Acha tusome maandiko. Tunaenda katika kitabu ya Ezekiel, tunaanza na sura ya 5, sura ya 10 samani na mstari wa 5. Ezekiel sura ya 10 na mstari wa 5. Tutasoma maandiko mengi hivi ili unielewe. Ezekiel sura 10 mstari wa 5. Tusikie hapa inasema nini. 5 yake inasema: sauti ya mabawa ya wale makerubi ingeweza kusikika mpaka kwenye ukumbi wa nje. Kwenye ukumbi wa nje. Hapa Ezekiel iko anaongea kuhusu makerubi ambao kama sauti ingesikilika mpaka kuhema ya nje. Kuhema ya nje, yani ndio kwenye mataifa walikuwa. Na acha turuke tusome Ezekiel 40 ama Ezekiel 40 na verse yake 17. Ezekiel 40 na sura ya 17. Tusikie hapo napo Biblia itatuambia nini kuhusu ukumbi wa nje ama hema ya nje ama ua wa nje. 40:10-17 inasema hivi. 40:17 inasema hivi: kisha akanileta katika ukumbi wa nje. Hapa Ezekiel iko katika maono. Akanileta katika ukumbi wa nje. Huko nikaona vyumba vingine pamoja na njia iliyokuwa imejengwa kuzunguka ukumbi wote. Kulikuwa na vyumba 30 vimepanga kando ya hiyo njia. Nilikuwa napenda tu uyue kuhusu ukumbi wa nje ama hewa ya nje, hema ya nje ama ua wa nje, parvi exterieur. Tunaruka 40:20. Tusikie nasema nini. Kisha akapima urefu na upana wa lango lililoelekea kaskazini kukabili ukumbi wa nje. Kisha akapima urefu na upana wa lango lililoelekea kaskazini kukabili ukumbi wa nje. Hapo iko naongelea hema ya nje. Turuke 30 tusikie itasema nini. Ezekiel 40:30 tusikie nayo itasema nini. Ama 27 yake itasema nini. Tunaruka 47. Ukumbi wa ndani pia ulikuwa na lango lililoelekea kusini. Hapa anaongelea kuhusu ukumbi wa ndani. Inaonekana kulikuwa ukumbi wa ndani na pia kulikuwa ukumbi wa nje. Tunaenda 30 ama 30 inasema nini. Tranche nasema hivi: baraza za malango zilizozunguka ukumbi wa ndani zilikuwa na upana wa dhiraa 25 na kina cha dhiraa 5.
baraza ya iliyoelekeana na ukumbi wa nje, unaelewa utofauti wa ukumbi wa ndani na ukumbi wa nje. Hapa ndipo kwenye tuko tunasoma 30 na 31. Alafu sasa turuke ku na ku Ezekieli 42 na mstari wa pili, tusikie nasema nini. Jengo ambalo wake uliolekea kaskazini ilikuwa na urefu wa dhiraa 100 na upana wa dhiraa 50. Mbele ya zile dhiraa 20 ya ule uwa wa ndani uliolekeana na ile njia ya uwa wa nje. Hapa ndio sasa wanaeleza mzuri kuhusu uwa wa ndani na pia uwa wa nje. Nilikuwa nasema Ezekieli 40 Ezekieli chapitre 40 na verse yake ya 3 na unaweza fika hata kuya 4. Tunaanza ya 3. Mbele ya zile dhiraa 20 na za ule uwa wa ndani ya ile parvi ya ndani unaoelekeana na ile njia ya uwa wa nje, yani parvi ya nje. Pale ninawaza unaanza nielewa ya kwamba kulikuwa parvi ya ndani na pia kulikuwa parvi ya nje. Ya nje ni parvi ambayo wa mataifa walikuwa hawakukua na ruhusa ya kuingia ndani. Hawakukua na ruhusa ya kuona kuhani. Hawakukua na ruhusa ya kutoa sadaka. Acha tusome ile andiko ili uelewe mzuri. Ezekieli 44 na mstari wa 19. Ezekieli chapitre 44 na verse 19. Tusikie inasema nini kuhusu makuhani ambao walikuwa wanatumika ndani ya hema, ambao hawakuruhusia kuungana na watu ambao walikuwa kwenye ukumbi wa nje, ndani ya hema ya nje. Tusikie nasema nini. Ezekiel 44 verse 19 inasema hivi. 19 inasema hivi. Watakapotoka ili kuingia katika ukumbi wa nje. Narudilia, watakapotoka ili kuingia katika ukumbi wa nje, mahali watu walipo. Watakapotoka ili kuingia katika ukumbi wa nje, mahali ambapo mataifa yapo, watavua nguo walizokuwa wakihudumu nazo na wataziacha katika vyumba vitakatifu, nao watavaa nguo nyingine ili kwamba wasije wakaambukiza watu utakatifu kwa njia ya mavazi yao. Wow! Hapo inaongea vizuri. Hii Ezekieli 44 na mstari wa 19 inaongea hivi. Mungu alikuwa anaambia, Mungu sio Waisraeli walijumbia hii amri, lakini Mungu ndiye aliyowapatia agizo ya kusema hivi, mutakapo, iko naongea na makuhani. Agizo ya Musa iko nasema uambie makuhani. Makuhani watakapotoka ndani ya mahali patakatifu, ndani ya chumba kitakatifu, wa make sure wamevua mavazi matakatifu ambao walikuwa wanavaa. Kwa sababu chumba kitakatifu ama sehemu patakatifu ilikuwa inaambukiza, ilikuwa ni sehemu ambayo ilikuwa inatia makuhani ndani ya utakatifu. Na mavazi walikuwa wanavaa yalikuwa mavazi matakatifu. Sasa wakati watakapoenda kwenye ukumbi wa nje, wakati watakapoenda ndani ya ua ya nje, wa make sure ya kwamba hii mavazi ambao walikuwa wanavaa ya mavazi matakatifu waiondoe kwanza, waiache sehemu ya patakatifu, na waende wanavaa mavazi ingine ambao wenye wako ndani ya ua wa nje wanastahili kuona na wanastahili kugusa. Ni kwa sababu gani? Mungu akawaambia ni kwa sababu mkienda na mavazi matakatifu, wale wenye wako ndani ya ua ya nje ambao hawako watakatifu,
ni wenye dhambi, ni watu wenye uchafu, ni watu wenye uchafu, watakapo waona hiyo mavazi ambayo mlikuwa nayo matakatifu inariske, hii mavazi inariske ama inaweza ikawatakasa nao pia. Yani ni kusema mavazi yenu muyaache ndani ya mahali patakatifu na muvae mavazi mengine, ili mavazi yenye mnavaa isiende ikaambukiza wale wachafu, mataifa ambao wako ndani ya ua ya nje, isiwaambukize utakatifu, wasije wakatakaswa kupitia mavazi yenu. Oh yes. Ninampenda Kristo sana kwa sababu ninapoangalia kazi mkubwa yenye alifanya, najikutana kwamba ilikuwa kazi mzito sana yenye tunaesikiaka kwa masikio, lakini tusome Biblia kuona kazi yenye Kristo alifanya. Kwa hiyo kumbuka, hata kama ulikuwa na utajiri wa haina ya juu, haungiweza ona kuhani. Hata kama ungilikuwa kana ngombe ya aina ya juu, haungiweza katoa sadaka ya dhabihu, sadaka ya ondoleo ya dhambi. Hata kama ungilikuwa na jina mkubwa, haungiweza kaona nabii mu maisha yako. Ungikuwa na kuya muwekalu na ngombe yako, na unarudia na ngombe yako pamoja na dhambi zako. Hii ndio sababu wamoja, hii ndio maana wengi wanaomba vibaya. Wanaomba vibaya wakati wa kipindi ya msamaha, wanasema kwamba tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kazi ya msalaba, kwa sababu sijue ningitoshaka na mie njiwa wapi kulingana na umaskini ambao niko nao, sijue ningitoshaka ngombe wapi kulingana na umaskini na hali ambayo niko napitia, sijue ningitoshaka mbuzi wapi na kondoo wapi kwa ajili ya ondoleo ya dhambi yangu. Hapo naomba vibaya, kwa sababu waliokuwa na manjiwa kwa wakati ile hawakutoa sadaka ya dhabihu, waliokuwa na ngombe kwa wakati ile hawakutoa sadaka ya dhabihu ili ondoleo ya dhambi yao, waliokuwa na kondoo na mbuzi hawakutoa sadaka ya dhabihu kwa wakati ambapo hema ilikuwa inajengwa, kwa sababu hawakukuwa na ruhusa ya kumuona kuhani ili kuhani akamate sadaka yao, na hiyo sadaka waende waiteketeze na damu yao, damu ya hiyo sadaka waimwange mahali patakatifu patakatifu kwa ajili ya ondoleo ya mtu aliyekuwa mtaifa, kwa ajili ya ondoleo ya mtu ambaye aliitwa mataifa, kwa ajili ya ondoleo ya dhambi ya mtu ambaye aliyekuwa ndani ya hema ya nje. Hata kama ungekuwa tajiri ya aina gani na uko na makondoo na mbuzi, hakuna kuhani aliyeruhusiwa kukuja akahusiana na wewe, akakuja anavaa mavazi matakatifu na akaongea na wewe kwa ajili ya ondoleo ya dhambi. Kwa hiyo hii ndio sababu tunaomba vibaya. Hata kama ungekuwa tajiri wa aina gani, haungisamehewaka dhambi maisha yako yote. Waliokuwa na ruhusa ya kusamehewa dhambi walikuwa Waisraeli peke yake. Mimi na wewe ambaye tuko mataifa kwa siku ya leo, hatukukuwa na ruhusa ya kusamehewa dhambi zetu. Na hii ndio sababu ukisoma Matendo ya Mitume 21 mstari wa 27 na 30 hadi 31, Acte des Apôtres 21 verset 21 à 31, utakutana ya kwamba Paulo alikuwa na mfuasi ambaye jina yake ilikuwa Trofimo. Trofimo alikuwa Muefeso. Alikuwa mumataifa. Sasa Paulo walimuona akiingia hekaluni. Alipoingia hekaluni, Wayahudi ambao waliona Paulo anaingia hekaluni kwa sababu walimuona na Trofimo, Trofimo alikuwa anatembea na Paulo, Wayahudi wakadhania ya kwamba Trofimo naye ambaye alikuwa mumataifa, huyu Trofimo alikuwa aliingia naye hekaluni. Paulo alimpatia fursa ya kuingia na Trofimo hekaluni. Wayahudi walileta fujo kwa ajili ya juu ya Paulo, wakatafuta kumupiga na kumuua kwa sababu walielewa ya kwamba
kwa sababu Paulo alikuwa na uhusiano na Trofimo, inawezekana Paulo alitia Trofimo ndani ya hekalu letu, na huu Trofimo amena jinsi hekalu letu. Inakuwa na maana huu Trofimo ambaye alikuwa mataifa ameingia ndani ya hekalu na kuchafua hekalu letu. Inakuwa na maana aliyekuwa mataifa hakukuwa na ruhusa ya kuingia ndani ya hekalu ama ndani ya hema. Na ukiingia ndani ya hema inalomba upigwe. Hii ndio sababu hatukukuwa na ruhusa sisi mataifa ya kuingia ndani ya hekalu. Hii ndio sababu tunaomba, wakati tuko naomba maombi ya msamaha, maombi ya rehema, maombi ya shukrani, ya kusema mimi nilikuwa mbali, tunaongeaka maneno tu, lakini hatukuelewa ilikuwa namna gani. Nilikuwa ningitosha njia wapi, mbuzi wapi, unaongea kwamba ungepata njia wapi, ijapokuwa wengine walikuwa na njia, lakini hondoleo ya zambi zao hazikuondoka, kwa sababu Mungu alipana ruhusa kwa makuhani ya kwamba msiongee hata na mataifa mmoja na mnavaa mavazi matakatifu, ili wasiambukizwe utakatifu kupitia mavazi yao. Hii ndio sababu ninampenda Kristo sana, kwa sababu alifanya kazi mkubwa sana hapo Golgotha. Alipoitika kukufa msalabani kwa ajili ya zambi zangu, mimi ambaye nilikuwa sistahili ondoleo la zambi. Hata kama ningekuwa na moyo wa kutubu, Mungu hangeweza kunisamehe. Hata kama ningekuwa nafunga masiku na masiku, siku 40 niko ndani ya mafungo, niko naomba msamaha, ninaita kuhani nampatia na ngombe ili Mungu anisamehe, Mungu hangi weza nisamehe. Lakini kwa sababu ya kazi ya Kristo aliyofanya msalabani, Kristo akaitika kukufa kwa ajili ya mataifa. Kristo akaitika kusulubiwa kwa ajili na mimi niokolewe, mimi na wewe. Kristo alifanya kazi ya hatari sana. Na hii ndio sababu unaposoma Waebrania sura 8, unaposoma Waebrania sura 8 na mstari wa 5 hadi wa 6, Hebrew 8 verse 5 ya 6, Biblia iko nasema hivi: Yesu Kristo ambaye aliona ya kwamba mataifa wanateseka huku nje, Yesu Kristo aliwaendea mataifa, na Yesu Kristo akasaminisha mataifa. Yesu Kristo akapatia mataifa ukuhani uliokuwa juu ya ukuhani wa Israeli. Inakuwa na maana ya kwamba Yesu Kristo aliitika kukufa ili aende hapo hadi hapo nje. Akaitika aende hadi hapo nje, akatoka mahali patakatifu patakatifu na akawaendea wa mataifa waliokuwa hapo nje, ambao hawakukuwa na access ya kuona kuhani anayevaa mavazi ya utakaso, bali Yesu Kristo akatupatia hiyo na fursa ya kuambatana sisi na Kristo, tukakuwa kanisa, ikakuwa mke wa Kristo, tukaambatana na Kristo. Na hii ndio sababu unaposoma Waebrania 13 11 hadi 13, Hebrews 13 verse 11 a 13, utakutana Apolo ambaye aliandika waraka wa Ebrania. Iko anasema ya kwamba wakati walikuwa wanatoa dhabihu, Waisraeli wanatoa dhabihu, hiyo damu walikuwa wanaibeba mahali patakatifu patakatifu, lakini hiyo mwili ya hiyo sadaka walikuwa wanaibeba nje, wanaenda iteketezea nje. Na hii ndio sababu Yesu Kristo naye hakuitika, ama Mungu hakukubali Yesu Kristo akufe ndani ya mji wa Yerusalemu, lakini Yesu Kristo alikufa nje ya mji. Inayokuwa na maana Yesu Kristo akaenda nje kwa sababu aambatane na mataifa. Akaitika akufie nje ili aambatane na mataifa, na kwa mwisho akabeba sasa hiyo damu sasa, aya damu sasa mahali patakatifu patakatifu. Mara moja na shie tukaanza pata ondoleo ya zambi. Hii ndio sababu ninasema asante kwa ajili ya kazi ambayo Yesu Kristo anamefanya msalabani. Kama Yesu hangekufa, singekuwa mwalimu kwa siku ya leo.
Kama Kristo angekufa aungekuwa na upatanisho wewe na Mungu kwa siku ya leo. Kama Kristo angekufa aungekuwa mwimbaji. Kama Kristo angekufa haungekuwa Mkristo. Kama Kristo angekufa msalabani, wewe na Mungu, Mungu angekuitaka hata siku moja mtoto wangu. Kama leo unaanza sema niko mtoto wa Mungu na napiga kifua niko mtoto wa Mungu, ni kwa sababu Yesu Kristo alikufa msalabani. Kama leo Roho Mtakatifu anaishi ndani mwako na Roho anaongea na wewe, una vipawa, karama, huduma na pia neema iko ndani ya maisha yako, na upendo wa Mungu unadhirika ndani ya maisha yako, ni kwa sababu Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hiyo inatubidi kila leo tushukuru kazi ambayo Yesu Kristo alifanya msalabani. Mimi ambaye sikustahili, wewe ambaye hukustahili, ungekuwa wapi kama Yesu Kristo hangekufa kwa ajili ya dhambi zako? Ungeitwa nani leo kama Yesu Kristo hangekufa kwa ajili ya dhambi zako? Kumbuka, jamaa yenu inaweza kuwa wachawi wote wanahitaji wakumeze. Lakini kwa sababu ya kazi ya Yesu Kristo aliyofanya msalaba, inatuma ukingo wa Mungu unakuzingira kila leo. Unatembea ndani ya mitego ya maadui, lakini hiyo mitego ya maadui haitazuru maisha yako kwa sababu Yesu Kristo alifanya kazi msalaba na ukingo ukaanza kuzuru. Mungu mzima akaanza ikaa ndani mwako, wewe ambaye ulikuwa mtu wa kuabudu sanamu, wewe ambaye ulikuwa mtu wa dhambi, wewe ambaye ulikuwa mtu ambaye hauna hati, ambaye hauna thamani, wewe ambaye ulikuwa mtu ambaye ulikuwa wakuonolewa, wakudharauliwa. Lakini Yesu Kristo alipokufa msalabani, akatuletea pia hiyo heshima. Leo tunaheshimika kwa sababu ya kazi ya Yesu Kristo msalabani. Bali ningependa mimi na wewe ufunge macho, tuseme hata dakika mbili, ushukuru Mungu, nasema asante kwa ajili ya kazi ya msalaba. Waambie tu Mungu, nasema asante kwa ajili ya kumtoa Yesu Kristo ili akufe msalabani kwa ajili yangu. Mimi ambaye nilikuwa mbali sana na uso wako, wapi ndio nikikukutanaka Mungu, wewe ambaye ulikuwa unapenda Israeli peke yake? Wewe ambaye ulikuwa unapenda makuhani wa Israeli peke yake, nilikuwa mbali. Singeweza kuona mkono wako. Leo ninaishi ndani ya miujiza. Leo ninasikia uhuru kwa sababu Kristo ameniokoa. Leo ninakuwa na karama zikubwa, vipawa. Ninakuwa na upendo wa Kristo ndani mwangu. Leo Mungu ameongea nami. Leo Mungu anakaa ndani mwangu. Roho Mtakatifu anakaa ndani mwangu. Tunasemezana mimi na Mungu kama vile marafiki. Ukingo wa Mungu umekuwa ndani ya maisha yangu kwa sababu ya kazi ya Yesu msalabani. Ninasema asante kwa ajili ya kazi ya Yesu msalabani. Singewezaka kufundisha, singewezaka kuhubiri kwa sababu nilikuwa mbali sana. Walioitwa kwa ajili ya kufundisha na kuhubiri ni Waisraeli, lakini na mimi leo nimepata neema kwa sababu Yesu Kristo amekaa ndani ya maisha yangu kwa sababu aliitika kutundikwa msalabani. Basi Yesu upewe sifa na ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Amen.